Nataka nikuambieni, utatu changamoto za maisha yako hakuna mahala umeelezwa kwa ufasaha kuliko katika mafundisho ya Wisdom. Na njia pekee ya kubadili kadari ya Mwenyezi Mungu, njia pekee ya kubadili kadari ya Mwenyezi Mungu ni dua. Dua ndio inaweza kubadili kadari ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaweza kukuandikia umebakia miaka 7 kufa. Mwenyezi Mungu anaweza kukuandikia hapo ulipo umebakiza miaka 7 kufa. Mwenyezi Mungu anaweza kukuandikia hivyo. Lakini kinachoweza kubadili kadari ya Mwenyezi Mungu hiyo miaka 7 usife ni dua. Mwenyezi Mungu anaweza kukukadiria kadari ya riziki ndogo. Mimi mara nyingi nimekuwa nikitoa hutuba na kufundisha watu namna ya kujikimu kimaisha na kutengeneza riziki za uhakika. Mwanadamu unatakiwa duniani vitu vitano viwe vya uhakika. Ukiona vitu hivi vitano huna uhakika navyo, basi wewe ni inferior party. Wewe unaishi ile nafasi ya chini. Wewe ni dhalili kuliko mtu yoyote. Cha kwanza, mwanadamu aliyekuwa katika stage na grade anayotaka Mwenyezi Mungu ya ukhalifa, ya kuwa kiongozi katika ardhi, awe na uhakika wa kula anachotaka. Yani uweze kupanga kwa wiki unakula nini. Nyumba iliyotulia yenye uhakika wa kipato, kila siku kuna mlo wake. Kuna siku ya ndizi, kuna siku ya nyama ya wali, kuna siku ya chapati, kuna siku ya hiki. Yaani vyakula vimepangwa. Ukijiona wewe maisha yenu katika siku 7, 5 mmekula ugali maharage, mmebadilisha mboga sukuma wiki na cabbage, nyinyi ni inferior. Nyie maisha yenu yako chini. Hakuna mtu apenda kula ugali kila siku. Watoto wataka chipsi bwana. Ukiona maisha yako, riziki zako za chakula ni dhiki, wewe unahitaji msaada wa ziada. Cha pili, mavazi. Ukijiona katika maisha yako unavaa nguo kwa sababu ndizo ulizonazo, sio unavaa nguo kwa sababu fashion inaruhusu, wewe una shida, wewe una dhiki, wewe una tabu. Wako wanawake wa Kiislamu, wako wanawake wa Kikristo, mavazi yake ni hayo hayo. Kama ana gauni 3 hizo mpaka anafika kwa Kwaresma na Christmas ndo atanunuliwa nyingine. Ukijiona unaishi na gauni mpaka zimekuzoea, zikifuruliza shughuli 3 tu unairudia nguo ya kwanza, jua wewe ni tatizo kwenye maisha. Wewe uchumi umekugomea. Hata wewe baba mwenye visuruali 4 unazunguka na mashati 4, yani wewe zikiwa shughuli 7 mfululizo lazima urudie nguo mara 2, wewe kwenye maisha haumo. Wewe fukara, wewe maisha yako ni ya dhiki. Jambo la 3, ukijiona unalala unapopata sio unavyotaka, wewe una shida. Yaani ukiona mahala pa kulala wanao hapo hapo, wewe mwenyewe hapo hapo, kila kitu hapo hapo, jiko hilo hilo, sitting room hiyo hiyo, chumba cha kulala umo umo, bafu lazima mkasubiriane, akipata mtu tumbo la kuharisha na onaoga ananyea nje, ujue wewe mgonjwa. Wewe una shida. Wewe una shida. Kuna watu wanaishi kwenye nyumba, akitokea mtu anaoga dakika 10, kuna mtu anajisaidia haja kubwa nje. Hana namna. Sasa ukiona unaishi hivyo, wewe unaishi maisha ya dhiki. Bado hujawa khalifa. Wewe bado hujawa na maisha. Wewe bado riziki haija kukunjukia. Wewe bado una vikwazo vya uchumi. Wewe bado unahitaji msaada. Na usiseme haya ndio maisha kaniandikia Mungu. Acha ujinga. Mungu hakukuandikia uwe fukara kiasi hicho. Mungu anataka uwe khalifa. Khalifa maana yake ni kiongozi. Hakuna kiongozi anaishi maisha ya dhiki. Niambie ninyi, Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, Samia Suluhu, Rais Philip Mpango, makamu wa rais, wanakula wanachopata, wanakula wanachotaka. Hiyo ndo kanuni ya kiongozi. Za Mungu anasema binadamu kiongozi duniani, alafu wewe maisha yako unakula ugali wa dona kila kukicha, ukibadilisha makande yaliyochanganywa na viazi unasema una maisha mazuri. Wewe una dhiki, unahitaji msaada. Acha ujinga.
Sasa shetani anatumia midomo ya wapumbavu na wajinga. Mahala pa kukuondoa ukapate riziki ya uhakika, ndo anatokea mtu anakuambia mkienda hapo mmeibiwa. Na kuibia nini? Unaelewa gani wewe mbea kukuibia mie? Yaani wewe mbea unanipa nini hasa mimi nikuibie? Huu mkutano mpaka unafika hapa ushatumia milioni 14. Huu mkutano mpaka hapa unavyouona ushatumia milioni 14. Hakuna msikiti wa mtu yoyote mbea hii umechangishwa fedha kwa ajili ya mkutano huu. Au kuna mtu katoa pesa anyoshe mkono? Sasa na tunakuibia nini? Tunakuibiaje sasa? Hebu fikiria gari zote tulizotoka nazo safari. Gari 4 ziko hapa. Mafuta tu ya kutoka Dar mpaka hapa tumetumia ngapi? Tuko watu 19 hapa, tuko watu 19. Tunalala hoteli, tunakula hoteli, tunaishi hapa, wanetu wanakula. Na hapa tuko kwa zaidi ya siku 9 zilizopita. Watangazaji wako hapa, katibu yuko hapa siku 16, mimi nimekuja hapa jana, nitakuwa hapa mwezi mzima. Sihitaji 10 yako, huna pesa ya kulipa. Njoo nikusaidie nikuondoe dhiki. Yaani wewe pesa kulipa mie huna. Sasa nataka nikuambie tu, tunachotakiwa kufanya ni kuungana. Jambo la nne, ukijiona wewe usafiri wako wa dhiki, yani daladala zikigoma na wewe unatembea kwa mguu, wewe una shida. Yani uwezi kumiliki hata pikipiki, wewe una shida. Yani siku ya kigoma watu wa daladala wewe kazini uende, wewe una shida. Unatakiwa ufike mahali ukitaka kwenda Chunya, una uhakika kufika Chunya kwa muda. Mimi jana mpaka saa 8 mchana naongea na mtu wa airport, wakala wangu wa kunikatia tiketi za ndege, anambia dokta, ndege zimejaa mpaka Jumatatu, ndege zimejaa. Nishafanya ujanja wangu wote, hakuna tiketi. Na mimi na watu karibu 9. Wanne kati yao ilikuwa lazima tupande ndege, waliobaki waje na gari. Kwa maana ya walinzi wangu na madereva wangu watatu, maana yake karibu watu 5 walikuwa wanatakiwa waje kwa kutumia gari. Alafu mimi na wale mashehe na kameramani wangu tulitakiwa tuje na ndege. Ambao jumla ni watu 9. Ndege nimekosa tiketi. Nimekubali kununua tiketi mpaka 700. Naambia niuzieni tiketi hata kwa 700. Wanaambia mzee tiketi hakuna, tungekupa tukunyimagi. Jana saa 7 mchana ndo tunaondoka Dar es Salaam. Tunatia mafuta gari 3 tunaanza safari. Nimeingia hapa alfajiri saa 11. Nimefika njiani hapo kwenye ule mlima mkubwa Ilinga pale. Magari yamefanya usumbufu pale. Pale tumekaa karibu masaa 2 mpaka imefikia mahala nimemuona kiongozi wa polisi pale, nimemuomba msaada anivushe kimtindo. Tumepigwa mkono pale, utafikiri waziri anapita mpaka tunachomoka. Nataka nikuambieni, kama ningekuwa sina uchumi huu mkutano leo nisingekuwepo. Manake ningelazimika kuja na basi alfajiri. Ningeondoka na basi alfajiri hapa ningefika saa ngapi? Saa 2 usiku ndo nasikia kiswele hilo limeingia. Kwa mwenyekiti hapa angetafuta lugha ya kuambia kwa nini sipo. Lakini kwa sababu riski imekunjuka niko hapa. Na walilal hamdi. Nataka tu nikuambie hata wewe unaweza kubadilisha maisha yako ikiwa utaitumia dua. Riziki zimegawanywa mafungu 4. Riziki ziko mafungu mangapi? 4. Japo kuna watu wajinga wanasema riziki mafungu 7. Uongo. Riziki mafungu 4. Fungu la kwanza la riziki ni riziki ndogo inayopatikana kwa shida. Fungu la pili la riziki ni riziki ndogo inayopatikana kwa uwepesi. Fungu la tatu la riziki ni riziki nyingi inayopatikana kwa shida.
Fungu la nne la riziki ni riziki nyingi inayopatikana kwa uwepesi. Sina muda leo wa kufafanua makundi haya ya riziki, nitayafafanua kesho ili mpate kunielewa. Na wewe ujione uko kwenye kundi gani. Miaka yote unayosota waya, biashara zote ushazijaribu, shughuli zote ushafanya zimegoma. Sasa mimi nataka nikiondoka, kabla sijaondoka Mbeya, wewe unashika hela afu unaniletea zawadi hapa. Mwambia dokta, hii zawadi yangu. Mimi sina kikubwa cha kukupa, lakini hiki hata ka 1,050 kakwako akashea. Na mimi natia mfukoni 50, mimi nakula pia. Usije kufikiria nitaikataa, nitachukua. Hakuna kisima kinatoshewa na maji, akijazo yanabaki tu. Kwa hiyo tutafanya haya ili tuwasaidie. Lakini hatuwezi kukusaidia kama hatujajua una tatizo gani. Kuna watu hapa wana mashaitani. Kuna watu hapa wamesibiwa na uchawi. Kuna watu hapa wamesibiwa na hasadi. Kuna watu hapa wameshikwa na uvivu tu katika utafutaji. Kuna watu wana laana za wazazi wao. Sasa nataka kwanza tukusaidie. Una nini? We kijana unayepambana, hutoki kila siku, una nini? We mama unayepambana, hufanikiwi kila siku, una nini? We ndugu yangu unayesumbuliwa na maradhi yasiyokwisha, una nini? We ndugu yangu unayesumbuliwa na shida za mahusiano yasiyodumu, una nini? Kwa nini we kila mahusiano yakianzishwa yanakufia njiani? Kwa nini? Wako watu mahusiano yanaishia njiani. Kama ni mwanamke, mpaka barua ya posa inaletwa kipengele kuja kuoa. Yaani kifika stage ya kuja kuoa ndo mmeagana. Masalamu alaika salama. Na niwaombe kuanzia kesho, katibu atakuja kutangaza hapa kama ratiba itaanza sawa. Ikishindikana kesho, kesho kutwa, redio zote za Mbeya tutakuwa na vipindi. Redio zote za Mbeya nitanunua vipindi. Zote zinazilizoko Mbeya. Kama ziko tano nitanunua zote vipindi, kama ziko sita nitanunua zote vipindi. Manake hili alitegemei wewe uwepo wako. Yaani hata kama mtakuja 10, ujumbe utafika tu. Sio, inaeleweka? Nachotaka tuwasaidie watu shida zinazowasumbua. Lakini kabla hatuja kusaidia kwenye shida yako, cha kwanza kabisa tutakachofanya kesho, tunataka tufanye screen. Kesho tuna screen maisha yako. Sio tuna screen matatizo, tuna screen maisha yako. Tangu umebalehe mpaka leo, we nani? Kinachokutesa hasa kitu gani? Yaani we nani anakufanya uwe maskini? Yaani wewe nani anakufanya umwe? Yaani wewe nani anakufanya huolewi? Yaani wewe nani anakufanya huowi? Yaani wewe nani anakufanya hujengi? Yaani wewe nani anakufanya huna hata bodaboda? Yaani wewe nani anakufanya ushindwe kununua hata baisikeli? Yaani wewe nani anakusumbua? Yaani nani kakufikisha hapo, nani? Tutamjua kesho. Tunamjuaje? Nisikilize vizuri. Na ukawaambie na wengine. Kila mmoja kesho aje na chupa ya maji yenye maji kachota kwake. Tusije tukawa tumechukua hapo kasema nimetia miujiza humo ndani, nimetia uganga. Chota maji ya nyumbani kwako mwenyewe. Toka nayo nyumbani kwenye maji ya lita moja. Maji ya lita? Maji ya lita? Yani moja na nusu, mbili kasoro, utakayoweza. Lakini yale maji makubwa, chupa zinazoonesha ndani. Usichukue kigaroni cha maji mafuta ya kula. Kama uwezi kununua maji ya buku, nenda kaokote chupa barabarani. Osha vizuri na sabuni, kinga hata maji yako ya bombani. Ili mradi tu hayo maji unaweza kuyanywa. Alafu funga hiyo chupa, hayo maji njoo nayo hapa. Kama una mtoto nyumbani, haelewi shuleni, mpe chupa yake. Kama una mtoto nyumbani, haishui na maradhi, na yeye awe na chupa yake. Wewe kaka yangu na uwe na chupa yako. Mke na chupa yake, mume na chupa yake. Hapa kesho tunapiga screen, tunakuscreen yale maisha yako tangu umekuwa na akili mpaka leo. Aliyekufikisha kwenye shida nani? Utaona kwenye maji utakayokuja nayo kesho. Hiyo haijafanywa na mchungaji wala shehe yote hapa.
Sasa utasema unataka umuone kwa jina, unataka umuone kwa sura. Wangapo anataka kuwaona? Nani anataka kuona adui wa maisha yake mkono juu? Niambie, unataka uone sura yake, unataka uone jina lake, unataka uone nini? Yani sisi tunakufanyia chochote unachotaka, unatakaje? Aya, niambie wewe, shegani ashafanya hilo hapa. Watanita mchawi sana, lakini nitasaidia watu mpaka naondoka duniani. Yani kuliko kuacha nyie maskini wenye hali ngumu, kuliko kuacha nyie mnaoteswa na maradhi, kuliko kuacha nyie mnaoteswa na dhiki na shida, bora waendelee kuniita mchawi. Hata mtume alitukanwa, lakini alifanya kazi na dunia ikajua nuru aliyoleta mtume Muhammad. Na hii ni bure, hulipi chochote, hulipi chochote. Na hawasi ya kuifanya hiyo prodakti iwe sasa, baada ya kujua tatizo lako, tunalifunguaje, tunakusaidiaje, vipi utafunguliwa, maisha yako magumu au mepesi, kile cha kukijua, cha kufanya wetu kujue huko kwenye stage gani. Yani wewe sasa ungekwenda kwa waganga wa mbingu na ardhi usingepona, au wewe ungekwenda kwa wachungaji usingefanikiwa, au wewe usingeenda kwa mashehe wote usingefanikiwa. Hicho cha kugundua wewe unataka kiwa usaidiwaje, nitakitoa bure hapa hapa uwanjani. Sitaki hata kumi yako. Uwe Muislamu nitakupa bure, uwe Mkristo nitakupa bure. Hii zaidi ya mchungaji yoyote aliyegusa hapa. Hii ni zaidi ya shekhe yoyote aliyefanya mawaidha.